Tulieni, tulieni. Your Excellency, mimi nataka nikushukuru kwa kutembea kaunti yetu ya Nyamira. Vijana Moira Ngora, kwa kutembea kaunti yetu ya Nyamira. Sasa Your Excellency, huyu rafiki yangu ambaye tunamuita Shadrack, ambaye ni Solicitor General, ako kama yatima. Mimi naomba Your Excellency ukirudi Nairobi, tafutia Nyamira kitu moja ya PS. Yeye pia akuwe na mwenzake, asipaki peke yake. Najua tumezoea kujipanga hapa katika Gusii, tukiwa na waziri kule Kisii, PS tunatoa pande ya Nyamira. Kwa hivyo sisi tunaomba ukirudi, utusaidie kitu moja ya PS. Pili, Your Excellency, sio kila mara ambaye rais unatembea katika kaunti ya Nyamira, aswa katika shule. Sasa leo, wewe umeweka record. Umetembea katika shule ya Kenyerere. Ukiangalia katika gate, Your Excellency, hata gate ya hii shule mimi ndio nimeweka. Mimi naomba kabla utulete TTC. Kwa sababu, sisi kama leaders, tunaomba utulete TTC. Mimi naomba kwa leo, wewe utuachie zawadi hapa, utuachie dining moja kubwa na kitchen. Mwisho, hii barabara yenye umetembea hapa, inatoka Riyabe, inapita Kenyerere, inatoka Rigoma. Ile barabara ya pande ile imekuwa nyeusi, ni nyoka nyeusi. Sasa kwa zawadi, Your Excellency, kwa sababu umepita kwa hii barabara, tunaomba leo ile barabara vile inatengenezwa utuongeze hapa, iwe lami ipite kutoka Riyabe, Kenyerere, itoke Rigoma. Mwisho, tuko na factory hapa inaitwa Matunwa. Ni factory ya chai. Vile ulitembea kule Western, Your Excellency, uliona vile Nzoia wako na shida kwa kulipa loan yenye wamechukua. Hawa wakulima wa chai walichukua loan kutengeneza hiyo factory ya Matunwa. Sasa kwa sababu Your Excellency leo umetembea huko na sisi hapa, hawa watu wakipata ka bonus inachukuliwa na loan. Mimi ningeomba ukirudi Nairobi utupange write off hiyo loan ya Matunwa tea factory. Wananchi wakipata pesa ya bonus yote inaingia kwa mfuko. Otherwise, asante kwa kutembea huku Kisii. Vile umesema sisi tu